Arap Uria aongoza mashabiki waliobahatika kwenye kombe la dunia la FIFA huko Doha, Qatar. Karibu kwenye taarifa za Erwan Media na kumbuka kusubscribe. Arap Uria aliiga wapenzi wa soka anaofahamu vema kabisa uchambuzi wa kandanda kama vile Peter Drury na kumpelekea kukusanya wafuasi na mashabiki, na ili likamfanya kujitengenezea nafasi ya kipekee. Ilikuwa ni juhudi zake kama za mchwa ajingaye kichuguza zaidi ya miaka miwili ambayo alichukua Arap Uria kukamilisha kuimarisha sanaa yake ya uigizaji. Arap anayefahamika kama Meshack Kipto Biwott atasafiri Qatar kutazama FIFA World Cup, ambapo atakuwa anatazama live. Itakuwa ni mara yake ya kwanza kuondoka humu nchini katika jiji la Nairobi kuelekea taifa la Gulf ambalo litakuwa mwenyeji wa kombe la dunia la FIFA mwaka huu. Mara nyingi amekuwa akitazama soka kwenye televisheni, lakini wakati huu amekuwa amebahatika na atakuwa uwanjani kushuhudia mechi zote moja kwa moja. Itakuwa mara yangu ya kwanza kutazama michezo katika uwanja mkubwa wenye hadhi wa kimataifa, alisema Arap Uria. Arap atasafiri mnamo Disemba mosi kwa ajili ya mechi kati ya Uruguay na Ghana itakayochezwa mnamo Disemba tarehe 2, na Uria mtazamaji amekuwa akifadhiliwa na kampuni moja humu nchini ambayo inafahamika kama Betika, ambayo kama mashirika mengine ambayo pia yamewafadhili watu wengine kwa michezo mbalimbali. Anatarajia kufurahia uzoefu huo wa kutangaza, lakini pia anatazamia kukutana na Peter Drury, mwanahabari ambaye amekuwa akimuiga siku zote na mwanaume ambaye amekuwa akimuita kama mfano wa kuigwa. Mapema mwaka huu SuperSport kutoka taifa la Afrika Kusini ilimkaribisha Arap Uria katika kipindi cha moja kwa moja cha ligi kuu ya Uingereza, na alipata fursa ya kuzungumza na Peter Drury moja kwa moja kwenye runinga hiyo. Sikuwahi kufikiria kuwa wakati kama huo ungefika ambapo icon wangu Peter Drury angesifu kazi yangu kwa kuirejelea jina langu, Arap Uria alisema. Vile vile anasema kwamba katika safari hiyo yake ya kwenda Qatar Doha, katika kifurushi chake kutakuwa na vifaa vifuatavyo. Kutakuwa na Siva, Coil, 4Max, Props, vifaa vya kuiga, vipaza sauti, earphone ambazo wanahabari ama wachambuzi hutumia kurushia matangazo ya moja kwa moja. Mtazamaji, wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili la Peter Drury kusafiri katika FIFA World Cup kutazama live kwa minajili ya Betika? Na natazamia pia kutagusana na Peter Drury, mchambuzi wa masuala ya soka kule nchini Uingereza, ambaye siku zote amekuwa akimuinamia na kwamba anasema kwamba yeye ndiye role model wake. Ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section. Hii ni Erwan Media, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya elimu, burudani na hata habari.